niaje? Week 3 na imekuwa noma sana. Week 3 imekuwa fun. Highlights nini? Game ya United na Brighton. Game imechezwa, imeisha. Referee ameblow the final whistle. Alafu pena. Aje. Mimi personally nimesema VAR fake. Na bado na insist. And kama kuna example, ndo hiyo. Eh? Are United justified to win? I don't think so. But anyway, it's football. Wameshinda to move on. Watapatana tena EFL Cup. Maybe Brighton watapata revenge yao. Maybe United watacheza better. Let's wait and see. So United first win of the season. Team bado ija gel poa, but let's wait and see how it goes. Arsenal, Liverpool. Personally, I could expect anything different. Liverpool champions. Arsenal, they played a good game, lakini pale hakukuwa na option. Pale ilibidi tu achapwe, lakini walicheza poa sikatai. City, Leicester. Chana na hiyo story. I think Pep hajawahi chapwa hivyo. I think alikuwa in shock. Brandon Rodgers, huyo coach mimi namrespect, namuogopa. Walichapawa si. Na Leicester tuchungane nao sana hii season. Hiyo timu iko hivi. Wameshikana miaka tatu. Hiyo ni timu kali sana venye mimi naona. Alafu tuongee Leeds. Leeds, nilisema last week Leeds ni timu kali. Na Leeds wataingia hapo hivyo top 10 rahisi sana. Hiyo ni timu naiona. Wolves now. Wolves waliporomoka, lakini ndio football mazee. Kuna kuanga na highs na lows, I think hiyo ilikuwa low ya Wolves. Lazima tukubali. Chelsea now, 3-0 first half, waka come back second half, waka equalize mabao, lakini Lampard ajichunge pale hivyo. Pale hivyo, Abramovich akubalingi vitu kaa hizo. So wacha tu watch tuone venye, utakuwa. Hizo ndo zikuwa highlights zangu za hii wiki. Tottenham United coming up, big game. Bado sielewi Tottenham. Bado sielewi Mourinho. Niliona Bale juzi alikuwa ameka pale kwa stands and out game. Maybe atacheza game ya first game ya United. Hot and cold for now when it comes to Tottenham. Siko sure. But Mourinho, tactical genius. So huwezi jua atafanyaje. For me, I'm looking forward to that game and I'm looking forward to the next weekend. Wewe, highlights zako zilikuwa gani? Bonga na sisi hapa hivi. Bonga na sisi, eh? Tuambie. Analyst wa mtaa.